Cuernavaca, Lucas. Rubián, ¿cómo es para atrás, Sana? Más ahí. Nana, munafanya casi. Mambo, vivi. Musuri, Sana. Karibu, karibu, karibu. Nana. Naona huko. Unafanya kasi sana. Na umekuja ukichechemea ni nini mbaya Masai? Mambo mengi ndugu yangu. Ni nini litendeka? Mambo mengi. Unajua wanaume tunapitia shida. Najua mimi si ambi yangu watu shida sana. Lakini wewe unajua ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Tumetoka mbali ndugu yangu. Tumetoka mbali Masai. Tumetoka mbali. Ni nini ilifanyika? Sasa ni ndito ya kwangu mambo ndio ndito. Amekuwa mbaya. Kama kama punja mguu unaona hii mguu kila iko hata sasa hivi unaona hii siesi faa vizuri kama punja mguu sasa mzee shida ni nini mwanamke anakuchapa kila siku ndio unaona hata nimekutafuta sana paka iko chini nimatafuta kila mahali najua nataka nisaidie nitafanya namna gapi hii unaona mzee ama hakuna kuacha baby unaona chenye rafiki yangu anafanya hapa anafanya nini Yeye manuanua. Anainua. Hii inaitwa gym. Sasa hii inaitwa gym. Gym, gym unainua hizi umeona venye mimi nainua hivi. Ndio, ukiinua hii sasa. Hii ndio dawa. Ukishafanya hivi, ndio. Hakuna siku mama rendi atakuchapa. Sasa hii ni dawa. Dawa ya wazungu ama hii ni dawa ya wazungu wa Afrika wote wenye wanachapa hii wenye wanafanya hii mazoezi. Hakuna bibi mwenye anachapa. Anafaa jesho ni kama kulima shamba. Sasa hiyo ndio dawa ya Masai. Asa si unifunze hii kitu. Naasa wapi? Gani ni asa na hii? Anza na hii. Pero. Sasa nainua kabisa mpaka. Nasikia unapiga bibi yako kabisa hii. Ukinua hii unapiga bibi mpaka. Nikiingia tu. Unasikia tu. Hello sir. Anakuita sir. Hello sir. Napiga salute. Asa hata mimi anaasa. Kaifu nikinua hii kitu. Unainua hii kitu. Unainua hii kitu. Hakujaribu kufika kofi. Unashika na mwana hii. Naambia ndio ni kuhisi tycoon. Anasikia ni samira. Tycoon sasa ni ile ile. Maanisha kwanza hii. Unda vizuri. Sasa naanza na gani? Naanza na gani? Anza na hii ndogo hii zikuangushie. Hii ndogo. Hii unashika hivi. Kame. Kana. Hivi. Ah, pamoja pamoja. Yote unajua imakwangu. Hivi. Mase chungo usianguke. Hapo funja mimi mkuu. Aweze funja. Hii pamoja. Sasa lakini hiyo kubwa tunasema mtu anaweza piga bibi nataka hiyo kubwa. Nataka hiyo kubwa. Nishikie. Sasa hii sasa nana. Mshi. Kwenda sasa. Sasa anainua. Si hivyo Masai. Shika hivi. Nashika hapa. Alafu nashika hivi. Alafu pole pole hivi. Alafu pole pole hivi. Aya pole pole. Hivi. Masai nini? Unapula ugali? Masai. Aya, sasa hii ajia hapa sasa ni masa kujua. Hii ni masa kujua. Tende. Masai ni sasa hivi sasa mpiga nikitoka hapa sasa naanza mpiga. Niko fanya ya mwisho mpaka utoe jasho kama yangu. Ai! Duki yangu hii kasa ni ngumu. Sasa ya mwisho. Ah, saidia fulo na saidia. Hii kitu ngumu kwa sana. Nikusaidie. Masai. Hivi, mwanzo umeshika. Alafu hivi. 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 Sasa mimi nataka nikuwe kama wewe. Hivi. Nikuwe kama wewe hapo. Hapa hivi. Naona wewe unatoa unainua kwa sababu umetoa hiyo. Haya. Hivi. Ah, ndugu yangu. Acha nibidi na yeye mwanamke.